Maji umeendelea kutolewa na viongozi mbalimbali huku wakisema wa Kenya na pia viongozi kutoka nyanja mbalimbali kuunga mkono uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kwa lengo la kutimiza ahadi walitoa wakati wa kampeni. Julius Mariki na Uketo wa taarifa hii. Ni wito wake waziri wa biashara na viwanda nchini Salim Mvurya akizungumza katika hafla moja kwenye eneo la Voi iliyoandaliwa na mwakilishi wa kike katika kaunti hii ya Taita Taveta Lydia Haika. Tunapoendelea mbele tunawaomba kwa unyenyekevu tuendelee kuunga mkono serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti. Tuunge mkono Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake Profesa Kithure Kindiki ili wakati tunaendelea mbele tuweze kuendelea kufaulu. Mambo ambayo ni muhimu zaidi ni umoja wa nchi. Na mimi najua hata mahali tumeketi hapa kuna makabila yote yamewakilishwa. Hapa mlipoketi kuna wale wa Taita wako hapa. Kuna makabila mengine wako hapa na jamii zote. Mtu asitumie siasa kugawa wananchi. Kauli ya Mvurya imesisitizwa na Haika ambaye kwenye hafla hiyo ametoa fedha kwenye makundi mbalimbali pamoja na vifaa vya matumizi kama viti vya magurudumu kwa walemavu, tenki za maji na mahema. Nataka Kenya ambayo walio wengi wanaheshimika na walio wachache pia wanaheshimika. Tunataka Kenya ya haki. Hatutaki Kenya ya ukabila. Tunataka Kenya sisi sote tujihisi tukiwa wa Kenya, si tukiwa makabila. Na kwa hivyo mimi naendelea kusema kama nyote mlioko hapa, tuombee sana viongozi wetu. Tumuombee sana rais wetu katika juhudi zake. Rais wetu William Samoei Ruto, tumuombee ili aweze kuwa na hekima zaidi, ili aweze kuwa na afya njema na nguvu ya kuendelea kuweka zile ahadi ambazo alipatia wa Kenya. Julius Mariki, TV47, Taita Taveta. Kwingineko mtazamaji.